na kuletea stori kidogo jinsi gani Askofu Gwajima wa Ufufuo na Uzima alivyonunua helikopta yake mara ya kwanza. Unajua ilikuwaje? Tazama na uelewe. Siku moja mimi nilikuwa nahubiri Japan, kwenye mji wa Tokyo. Nilikuwa nimekwenda na timu ya watu kama 6 hivi. Nilipokuwa nahubiri nikasema kwenye mkutano, mimi nataka kununua helikopta. Lengo langu nataka nipate wepesi wa kuzunguka kuhubiri Tanzania yote. Mwaka uliopita na ule mwingine nimezunguka halmashauri za Tanzania 184, kila halmashauri na kila jimbo. Sasa nikasema mimi nataka kununua helikopta na hubiri kule Japan na kufundisha umuhimu wa kusema sema. Mwambie mwenzako kusema sema. Mungu hana siri. Mungu hana nini? Akitaka kupiga mtu, Mungu anamwambia kwanza nitakupiga. Sio kama wewe kwamba nimnyemelee polepole nikiwa kimya. Mungu akitaka kufanya jambo anaanza kusema sema. Na kusema sema kunaitwa ahadi za Mungu. Mungu anasema sema. Sasa mimi nikasema bwana, mimi nitanunua helikopta. Tulipomaliza mkutano Tokyo, tukaenda eneo lingine inaitwa Hokkaido, mpakani na Urusi. Wakati tunaondoka, mkutano ulikuwa na watu wengi. Mjapani mmoja mchafu hata viatu vizuri, akanifuata akaniambia, Gwajima, naomba unapokwenda kwenye mkutano mwingine mimi niungane na timu yako twende wote. Nipomwangalia huyu bwana ni mchafu, anaharibu hali ya hewa, atachafua hali ya hewa. Nikamwambia, samahani, mimi nimekuja na timu ya ndugu zangu kutoka Tanzania, wewe mind your business, fanya mambo yako. Kama unataka kwenda nenda kivyako. Basi tukaruka na ndege kama saa moja kwenda kule Sapporo, panaitwa Sapporo. Kufika kule, wakati nafundisha kwa watu wengi, nikamwona yule Mjapani mchafu niliyemwacha mji wa mbali, alishakuja na ndege na yumo kwenye ibada. Nikasema yule Mjapani ananitafuta jambo yule, na atapata anachokitafuta. Nimemaliza kuhubiri, tunaombea wagonjwa, akanisogelea tena. Natakiwa nitoke kwenye mji ule Sapporo niende mji mwingine unaitwa Shikoku. Akanisogea tena, Gwajima sensei, dozo yoroshiku onegaiteshimasu. Mimi naongea Kijapani, usiwe na wasiwasi. Ananiomba tena na kuomba, tafadhali twende wote na kuomba sana. Hasa mimi nikimwambia na kitisheti alafu hana hata viatu, nikasema hapana, mimi nimekwambia usitufatefate. Siku nyingine nikikuona sitafurahi. Tukapanda ndege tukaondoka. Nilipofika kwenye mkutano huko na hubiri, amekaa mbele pale, nikajua hapa kazi ipo. Wanyakyusa wanasema imbombo ngafu, Wakuria wanasema amangana gasarekere, Wasukuma wanasema mihayo midito midimu. Nikajua hapa kutakuwa na neno hapa. Nimemaliza kuhubiri, tunakwenda Osaka. Akaomba tena mara ya 3. Nikamwambia, sasa ndugu yangu, naona unanikera. Nikamwambia, tafadhali usinisemeshe tena. Tukaenda Osaka na hubiri hapo, yuko katikati pale Mjapani mchafu na tisheti yake. Nimefanya mikutano 20 kwenye miji tofauti, yupo. Siku ya mwisho na waaga wa Japani kwamba jamani, kesho tunaondoka. Mimi nashangaa mno. Tumeingia kwenye ndege na muona Mjapani mchafu na yeye anaingia kwenye ndege. Lakini ndege inatoka Tokyo inakuja mpaka Dubai. Nikajua huyu na yeye anakwenda Dubai, ana shughuli zake. Kwa sababu ndege ikiruka, ikifika mahala fulani, mnakwenda sehemu tofauti. Sikumuuliza kwa sababu najua hawezi kunifuata.
Nimefika Dubai, tukabadilisha ndege, tukasubiri masaa 3, tunapanda ndege ya kutoka Dubai kuja Dar es Salaam. Nimeingia kwenye ndege, mimi niko business class, wenzangu wengine walikuwa economy. Ndege imeruka kama masaa 2 hivi, nikataka nitoke business class, natembea kwa salimia wenzangu. Nyuma ya ndege Mjapani mchafu yupo. Nikamfuata mpaka nyuma, nikamuuliza unakwenda wapi na ndege hii ni ya Dar es Salaam? Akasema nakwenda kanisani kwako. Nikamwambia nani atakupokea? Mimi nyumbani kwangu naishi na Wajapani, nilikuwa naishi na Wajapani kama 6. Kwa hiyo mimi nawafahamu Wajapani. Nani atakupokea wewe Mjapani, mbona mchafu? Amenyamaza tu. Ndege ikatua Dar es Salaam airport. Tunatoka nje, Mjapani naye huyu hapa anawaulizia watu, jamani, ninaomba mnielekeze hoteli iliyo karibu na kanisa la huyu. Mimi namwambia msimwelekeze. Akafanya ujanja. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili tuko kanisani hapo Kawe. Kanisa letu kwenye madhabahu ninaposimama ilikuwa ni mita 300 kwenda mwisho, na ni viwanja 3 vya mpira. Mimi nahubiri, nafundisha, napita hivi, nikaona katikati ya waumini Dar es Salaam Mjapani mchafu yupo. Nikaona hii sasa imezidi, lakini kasema kwa kuwa anafuata neno niachane naye. Ninakwambia umuhimu wa kusema. Kumbuka nachokwambia. Nikikwambia sema jambo, ukisema imeshakuwa. Sawasawa Baadaye ibada imeisha, anasogea pale mbele, ananiita hivi. Sasa kwa sababu watu wananiona na ni Mjapani, nikasogea, ananiuliza, ulipokuwa Japani Tokyo, ulisema kwamba utanunua ndege, hela unazo? Nikamwambia yanakuhusu nini? Yale mambo ya Japani yanakuhusu nini unayaleta huku? Akasema mimi nakuuliza bwana. Nikamwambia usiniulize, najua mimi na Mungu wangu. Akasema kwani ndege yenyewe ni shilingi ngapi? Nikamwambia wewe bwana achana mimi. Akaniambia mimi na pesa, nataka nikupe ununue hiyo ndege. Nikamwambia wewe mchafu hivi, utapata wapi pesa? Tukawa tunabishana pale. Sasa nyumbani kwangu nilikuwa nakaa na Mjapani mmoja, dada anaitwa Yuka. Amekaa Tanzania muda mrefu nyumbani kwangu, anajua Kiswahili na anajua Kijapani. Huyu anasema atanipa hela ya kununua ndege, na hisi kama simuelewi. Nikamwambia yule Mjapani, hebu njoo unitafasirie, naona Kijapani changu na chake kinapishana. Yule binti akaja pale, akamwambia mwambie huyo askofu mimi nataka kumpa hela ya kununua hiyo ndege. Huyu binti kaniambia sasa anasema anataka kukupa hela za kununua ndege, lakini alivyo mchafu hata mimi namuona ni muongo tu. Mjapani mwenzake ananitafasiria. Akaniuliza kwani hela zenyewe ni shilingi ngapi? Na mimi kwa sababu nilisema tu, hata ile ndege yenyewe sijauliza ni shilingi ngapi, nikamwambia tu dola milioni 3. Akasema twende kesho kwenye benki yako nikakuwekee. Mimi nikaanza kuwa na wasiwasi. Wewe twende kesho? Anasema kesho twende. Wewe unaweza kuwa na dola milioni 3. Dola milioni 3 ni kama bilioni 7 mpaka 8. Akasema si twende kesho? Moyo kaanza kupata wasiwasi. Nikasema basi haya, kesho tutaonana. Kesho ameshafika. Tukaenda kwenye benki. Akamwambia, nikampea kwenye benki yangu niongee na manager wa benki. Akamwambia mimi ni Mjapani, ni tajiri kule Japan, hapo nina magorofa hapo mjini Tokyo ya kwangu. Akaanza na kutuonyesha sasa, ni tajiri, mbona na marapa hivi? Mimi nataka kukuambia sasa, Mungu akileta muujiza wako
unaweza kuwa umefungashwa kwenye karatasi ambalo sio safi, lakini Mungu akileta ameleta. Tukaenda pale tukamwona meneja akasema hapana, mtu hawezi kuweka tu dola milioni 3 au milioni 4 kwenye akaunti, na akaunti yenyewe ina dola 500 tu. Haiwezekani. Nendeni makao makuu. Tukaenda makao makuu, akasema haiwezekani. Nendeni benki, haiwezekani. Akaniambia sasa, kama hapa wanakataa nisikuwekee hela, twende Japani, nitakufungulia account na nitakuwekea pesa. Akanionyesha sasa online pesa zake. Nilishika adabu. Tukafanya mpango, tukaenda Japani, kafungua account, akaweka pesa. Mimi nikaenda kununua helikopta mimi mwenyewe kwa pesa cash ya Mjapani mchafu. Unanielewa Ndege yangu ya kwanza nilinunua hivyo. Lakini kusema hivyo ndivyo Askofu Gwajima alivyonunua helikopta yake kwa mara ya kwanza. Umejifunza kitu Umeelewa